Na kama kawa, kama dawa nataka kupiga longalonga na wasanii ndani ya gatuzi la Malindi, sehemu za Kilifi, gatuzi la Kilifi kunradi, maeneo ya Malindi, nataka kujua inakuaje kwa wasanii hao wachanga ambao wanachipuka sehemu hizi. Vipi mkuu? Fiti sana. Unaitwa nani? Naitwa Michael. Ukipenda jina usanii M51. Sasa Michael, ilianzaje hii issue ya usanii? Okay, mimi usanii ni kitu yenye nimependa toka nikiwa mdogo, tuseme toka nikiwa Raima. Nimekuwa na spirit nikifanya makava songs za watu na nini. Sasa nikaendelea tu na spirit nikaona nitaweza. Kukuja fast nikaanza kuingia mashow kiasi napiga mashow kadhaa. Sasa hivyo kusonga songa hadi nikaamua kuingia studio, kufanya ngoma na nikakubali tu, ndio hivyo kungangana tu. Kwa heshima yako ningependa kujua ni ngoma kama ngapi hizi? Ngoma kama ngapi hivi ambavyo umeshavitoa? Ngoma zenye ziko YouTube ama zenye unreleased. Juu kama ni unreleased tuko na nyingi, zinapita di blue. Zinapita di 20. Album kama ngapi hivi she? Ah, tukisema tu inafika kama album tu moja, lakini zenye ndo unreleased, lakini zenye ziko out kwa YouTube ni kama 5 hivi. Ni kama 5 zenye ziko YouTube sasa. Okay. Yeah, na 2 ndo so far ziko na video kwa YouTube. Kuna wale ambao wanataka kufikia ndio angalau wapate kubugia nyimbo zako na vile vile wajue huo unafanya nini. Unaweza waambia nini? Channel zako, YouTube, Facebook, Twitter, vitu kama hivyo. Okay, sasa unavyoniona mimi niko na mwenzangu hapa Alex, tunaimba as a group. Kwa hivyo in all platforms utatupata kama DNA Boys 51. DNA Boys 51. Lakini mimi kama solo Michael KE in all platforms. DNA Boys 51. 51. Eh? Yeah, DNA Boys 51. Kwa nini sasa mkasema DNA Boys 51 na mkusema hata Malindi 51? Yeah, DNA Boys actually inamaanisha Drill Niggas Association. It's all about drill. Sisi ni madriller, tunaimba drill. Na yani tuseme all type of music tunajaribu kufanya, kani hip hop, trap, tunaweza, lakini tunafaa mmoja tu move na pace moja ndio watu wachujulie na hiyo. Kama tuna drill sasa, ni sasa hawa ni madriller yo. Sasa tabii tume move na hiyo drill vizuri mpaka sasa watu akisha tujua poa na itakuwa fit. Na tunajaribu hizo zingine. I say ningependa kujua ushikaji wako na Mwakalo 2254. Jamaa ambaye nimeongea naye wakati mlikuwa mnaingia ingia hapa. Inakuwaje? Okay, Mwakalo 2254 huyu ni kwa boys wetu, tunakaa mtaa mmoja. Ni mtu tumefanya naye kazi kadhaa kadhaa, na yuko angani blogger, anatuchonga ma content, ma interview. Like most of the time tukiwa tuna shoot video zetu, yuko anga hapo anatusupport in every way yenye anaweza. Ni mtu tu ni kama brother yetu yani, ni mtu tuko sote tunafanya kazi na hivyo ndo tuna work naye. Ulianza kufanya naye kazi lini hivi? Tume said almost tulianza last year. Hapo ndo tulianza kazi naye. Baada ya miaka 5 hivi mnajiona wapi? Mimi miaka 5 ai siko vile sure, but I'm just hoping for the best. Na imani one day yes, mambo atajipa tu bro. Mziki wetu watu watatujua. Mimi kinyi nataka tu ni wa Kenya wajue sisi tuko. Wajue Malindi kuna watu wanaitwa DNA Boys 51. Hiyo tu ndo inatosha. DNA Boys eh? 51. Yeah. Asante asante. Shehe vipi? Popo. Awali ya yote ningependa ujitambulishe kwa faida watazamaji. Unaitwa nani? Unatoka sehemu gani? Unashughulika kwa nini sehemu hivi? Mimi naitwa Alex. Hilo ndo jina langu, lakini stage name ni K51. Sasa Alex K51, ningependa kujua kwa heshima yako, wewe ni mzao wa sehemu gani? Kwa chocha Malindi. Kwa chocha Malindi. Eh. Nilikuwa nimefika sehemu hizi nikapata kama mna shoot video kule. Sijui ni nyimbo gani ama inakwaje. Lengo mwako tunashuti leo pale inaitwa Black Mirror. Inaitwa Black Mirror. Sasa Black Mirror inaangazia nini haswa? Yani ku ni ile life ya sajeto napitia shida, ushaona? Kuna kitu yani ni kama reflection kwa mirror. Sasa haujioni, kuna zile problems yani hauzioni. So tunajaribu ku change ile story yani. Hiyo Black Mirror inaangalia ngela kusomba hayo yani ku change life yani. Black Mirror. Na wewe pia uko katika kampuni ya Mwakalo 2254? Ndio. Yaani tupo tuna work na yeye sana, ametushika mkono na sisi tumemshika mkono. Tunasaidiana in one way or the other. Unamuongeleaje jamaa? Mwakalo huu kama bro wetu, naomba watu wanzo wamsaidie pia YouTube channel yake na yetu zisonge. Itakuwa ni vizuri sana. Sababu ningeomba pia akienuka na sisi pia tuenuke. Hilo ni poa. Pia nyinyi pia muenuke. Kuna mshikaji pale kijiweni ambaye anapiga misela na ajiuliza hawa wasanii nitawapatanaje? Handle zao za social media inakuaje? Ukisearch social media DNA Boys 51 utatupata. In all platforms. Wewe umeshatoka nyimbo kama ngapi hivi?
So far tumetoa ngoma sita kwa YouTube lakini mbili ndio ziko na video. Sasa leo kwa tunashuti video mbili. Hiyo Black Mirror kuna nyingine inaitwa Stupid. Kwa nini iwe stupid mzee? Sinogea tunongela kusuma ops yani ile sajua tuna to hate kwa street. Ni van. Watu wana nini na sisi yani. Wapati mafanikio yetu. Kwa hiyo mnaongelelea zile changamoto ambazo vijana huwa wanapitia kule mtaani na zile pembejeo ambazo maybe wanaweza kuwa wanaweka kuhakikisha kuwa wamepata tija. Ni hivyo. Tuongelea kuhusu mambo yale mtaani yana happen. Chapata. Sisi tuko na talent ya kuimba instead of watu support. Watu wanatu criticize, yani hatupendi yanisho. Watu hatupendi, wana kama tunafanya ujinga. Na sisi tuko serious, si ni passion yetu, tumeanza tukiwa watoto. Tukimalizia zile hali ya kukunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa kijana kule mtaani ambaye ni mpambanaji pia alafu anawafuatilia. Naomba vijana kitu cha kwanza. Kule street, ajua street sahi ni shida, watu wanapitia shida. Naomba vijana wasingie kwa drugs kitu cha kwanza. Na vijana kama kuna talent, waiangalie, ujiangalie mwenyewe. Kama kijana yote ambaye kuna talent, anaweza jenua na akafikia mahali yani abadilike awe mtu mwingine paka shangaze watu wengine. Sasa naomba vijana kama kuna talent, ashughulike talent, waachane na mambo ya drugs kwa street, vitu kama hivyo. Shule ulimaliza? Bado, sasa niko fourth, this is my fourth. Namaliza form 4 this year. Sasa majaliwa. Na nimepiga longalonga za hapa na pale na wapambanaji hawa ambapo wanaitwa DNA Boys 51. Kama uko kule mtandaoni kwenye Facebook, Twitter, Instagram na vile vile mtandao wa YouTube. Jamaa hawa wanapambana zaidi kuhakikisha kuwa wamepata tija chanya kwenye mishe zao za hapa na pale. Kwa hiyo usikose kuwafuatilia, kuwasapoti na vile vile kuhakikisha kuwa wamepata tija chanya kwenye maisha yao. Niite Fazulu wa habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na vile vile usisahau kufika pale YouTube kusubscribe kwenye channel zetu za habari 254 na Bonga Boli TV. Shukran jidan, marhaba habibi na wapenda zaidi.